Bwana Yesu asifiwe, ninawasalimu kupitia jina la Yesu. Kwa mara nyingine tena, nimerudi kujitambulisha. Kwa majina yangu, ninaitwa Janet Arnold Mwanisenga, ni mdogo wa Prophet John pamoja na Ayubu Mwanisenga. Na mimi hapa, mnayenitazama, ndio mdogo wa Ayubu niliyemfuata, dada mdogo. Kutoka Ayubu kuzaliwa, ninafuata mimi. Niko hapa kwa ajili ya kukukaribisha wewe ukaribie katika kipindi chetu cha tulikotoka. Kwa nini tumesema tulikotoka? Kipindi chetu cha tulikotoka tumepitia changamoto nyingi kama tulivyoweza kueleza. Tumekutana na changamoto nyingi. Ndio maana tukakiita hiki kipindi tulikotoka. Maana yake utakapoendelea kufuatilia utajua mengi zaidi kwa nini tumesema tulikotoka. Kwa hiyo nakukaribisha sana uendelee kufuatilia chaneli yetu na pia Mungu akutie nguvu kwa yote unayopitia na muamini Mungu kwamba Mungu atafanya na atakuwezesha. Inua kiwango cha imani yako na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu akubariki sana. Nitakwenda kuimba wimbo ambao unakwenda kwa jina la riziki yangu. Riziki yangu iko mikononi mwa Mungu. Kwa sababu yeye ndiye anajua wapi nilikotoka na wapi ninakoelekea. Na ndio maana nitaimba wimbo unaosema riziki yangu kwa ajili ya kukutia moyo wewe hapo mtazamaji unayenitazama. Riziki yangu ipo mikononi mwa Mungu. Hakuna awezaye zuia riziki yangu ipo. Riziki yangu ipo mikononi mwa Mungu. Hakuna awezaye zuia riziki yangu ipo. Hata kama itachelewa bado ipo. Hakuna awezaye zuia riziki yangu ipo. Mungu akiwa upande wako wewe, ni nani awezaye simama akafanikiwa? Riziki yako ipo mikononi mwa Mungu. Hakuna awezaye zuia riziki yako ipo. Maisha yetu mwenyewe unayajua. Maisha yetu mwenyewe unayajua. Tuko mbele zako tutazame. Tuko mbele zako tutazame. Hizo ndo nyimbo zangu ambazo ziko jikoni. Natarajia kuzitoa siku sio nyingi sana. Nitaomba support yenu kwa nyimbo zangu ambazo zinakuja hapo karibuni. Mungu azidi kunikumbuka na support yenu sana kwa ajili ya kunitia moyo katika nyimbo zangu. Ninawapenda sana na wapenda sana. Nitamalizia kwa wimbo mmoja ambao unakwenda kwa jina linalosema Mungu ni Mungu. Amina. Huo wimbo aliimba kakangu Ayubu. Nadhani kwa kuimba huo ataukumbuka. Mungu ni Mungu tu. Hafananishi wala halinganishwi. Mungu ni Mungu tu. Yeye anajitegemea. Mungu ni Mungu tu. Hafananishwi wala halinganishwi. Mungu ni Mungu tu, yeye anajitegemea. Mungu ni Mungu tu. Halinganishwi wala hafananishwi. Mungu ni Mungu tu, yeye anajitegemea. Mungu awabariki sana. Now, Penda.